kadume yako kameshaanza kuota ndevu za kichwani. Yaani nywele zimeshaanza kuwa ndefu kichwani. Ndio tofauti yake. Vinginevyo lazima asimame uone zile jinsia maana zinaonyesha za kwako. Huyo anaweza kuwa na tani moja mpaka na nusu. Naona bwana. Lakini simba huyo akiwa ni mkubwa. Mkono mmoja una kilo 50. Mkono mmoja kilo 50. Kulinganisha na kifua nacho na miguu ya nyuma 50-50 na mwili mzima ni 250. Sasa 250 akimshika huyo akishika pale matakoni mwa ile mbogo pale. Atembei tena. Anasimamia hapo. Anajizungusha zungusha tu. Sasa ndio simba mwingine anakuja anakata kama ni ume kap. Kwa tembo wa mbogo damu zinazidi kutirizika. Mwingine ndio asharuka, ameshashika pua. Anampuliza huko. Lazima mzigo wa mbogo chini. Alikipuliza sili na sumu. Mbogo mpaka anachanganya. Waona kwa karibu hivi. Ulimwambia jamaa aje sokea alete watu waone. Sema mjoni mbishi. Mbishi. Hapo anajua. Mbishi hapo anajua. Tongea mara nyingi. Amna njia ingine tunarudi kwenda tu. Hii ni alini tena. Hii ni alini tena wana mfumo. Mfuko. Mmerefusha. Baga nimejai za hawa. Sabi? Wewe? Mama inakwaji? Nashia za vitabu? Nani ameyando? Sile? Ajifunza za mama yao. Ndio unaweza kupeleka.
Labda kama pale anapoendea wale pale. Sasa akafanya sherehe. Huyu anataka kuwindwa huyu. Huyu anawindwa, angalieni. Huyu anawindwa. Naweza kufanywa shereheni. Ah, huyu anaenda kufanywa sherehe pale. Aoni. Unajua punda aoni mbali. Yule anaenda kuliwa. Wale kule hawajamuona. Anaenda kuliwa. Sasa anataka atapitia pale vile. Ameshashtukia. Kashtuka dini. Kashtuka. Hapa tuko sababu umeshiba. Unajua anapata harufu. Sema shida. Shida wale kule hawajamuona. Wale wangemuona huyo huyo anafanya. Kadogo ndo kana mcheche tu. Kana tamani hata kakimbia kadandia juu. Ameshiba. Ameshiba. Aviona wana shida. I'm going to go to the house.